Ma, sisi tumetoka kure Nairobi. Na nina vizuri muzikie mambo ya Nairobi. Ama namna gani? Muzikie mambo ya nini? Mambo ya Nairobi ilianza na hii kofia inaitwa handshake. Munaona kofia inaitwa handshake? Na hiyo Nairobi ilikuwa iende mahali ingine. Lakini president wetu na huyu mzee yako hapa Raila Amolo Odinga wakakuwa pamoja, wakalete utulivu na tukakuwa na handshake. Handshake nae ikazaa nini? Ikazaa nini? Wacha niwaambie watu wa Kakuma. Yule jamaa ni jamaa wa kupiga mahali wananchi ambao wanasadia, wanapata bahati. Katiba hii ya 2010 huyo jamaa alipinga peke yake. Akazunguka Kenya msima na kofia nyakundu. Na kofia ya unajua ile mtu wa Bible anaitwa Cain. Akaenda kama Cain peke yake na kofia, na nyinyi waturukana hamungepata devolution ambao mnayo. Saa hii nataka kuwashukuru wale viongozi nimesikia hapa wa MCA wa Turkana. Kwa sababu hii katiba, BBI inawaletea pesa 35%. Na 35% hiyo diyo itajenga hapa Kakuma. Diyo itawasaidia nyinyi. Mumesikia mtu akisema ati baba alikuja kuharibu Jubilee. Mimi ni wa Jubilee. Si mimi ni wa Jubilee? Na Munyesi ni wa Jubilee. Na ndio tuko na baba hapa. Kama si huyu mzee, Uhuru wetu alikuwa na tabu kubwa ya hiyo mwanaume. Hamuoni kitabu ya Uhuru imekuwa sawa? Mumeona kitabu ya Uhuru imekuwa sawa? Wakati wameshikana na nani? Na baba. Wakati wa yule mwizi na wezi wake, wali mzee wetu alikoda ajabu. Kwa hivyo yeye tunamwambia yeye aende na wezi wake. Sisi Jubilee tumebaki sawa sawa. Tutaungana na baba na wale wengine tuwe na Kenya mpya. Ni kweli? Na tena tumesema vile nimesikia mzee mmoja hapa amesema. Na musije mukatishwa na watu wengine kama Gachagua huko Madera anaongea sana. Gachagua alikuwa DO wakati wa Moi. Akawa Moro 2007 na 1992. Watu wetu waliuliwa huko sana Gachagua kiwako. Na sasa anatuambia oh mambo kwetu sentro musiwe na wasiwasi. Baba akiingia huko na Uhuru, hiyo kasia yote itakwenda nyumbani. Na musiwe na wasiwasi hiyo. Tena sisi rais wetu alisema saa hii ni BBI tunataka ipite. Ni kweli? Ikifika 2022 Mungu akituweka hai, wewe Mkikuyu kaa kando kwa kiti ya president. Wewe Mkare kaa kando kwa kiti ya president. Tumekaria miaka 60. Wacha tuwape hata Waturukana, hata Wapokomo, hata Wajaruo, hata watu wengine, hata wengine wapate hiyo kitu. Tuko pamoja? Haya, nione BBI kwa mkono. BBI! BBI! Uhuru BBI! Raila BBI! Mukituona hapa tumetumwa na Uhuru tuwe hapa, tuwe na baba, tuwe na kila maneno ya BBI, diyo BBI. Na nimeona watu wa Kakuma, mumesema BBI inatosha na Mungu awabariki. Asanteni sana. Ikwe, ikwe, atuoni ikwe, ikwe, mpaka ikwe, ikwe, uturi ikwe, ikwe, kamanda ikwe, ikwe. Watu wa Kakuma BBI, watu wa Kakuma BBI, hebu tuonyeshe kwa idara ya mikono kwamba tuna support BBI. Asante. Nadhani mwenye
amebaki ni mheshimiwa Junior.